Kwa jina naitwa Mwalimu Mtalis. Tunaendelea na somo letu la Kiswahili, na katika somo letu la Kiswahili kwa darasa la tano. Kwa darasa la tano tulianza kuzungumzia kuhusiana na sura ya kwanza, lakini pia tukaja kuzungumzia sura ya pili, na sura ya kwanza tulianza na vitendawili. Kwa hiyo nafikiri tumejifunza mambo mengi sana kuhusiana na vitendawili, lakini pia sura nyingine ni sura ya pili ambayo ni tumezungumzia kuhusiana na ngonjera. Nafikiri pia hapa tumejifunza vitu vingi kuhusiana na ngonjera, tofauti na vile ambavyo labda huenda tulivyokuwa tunafahamu, kwa kutumia mifano, lakini pia kuonyesha sehemu ambayo hizi ngojera huwa zinapatikana au tunaweza tukaziona pia. Lakini pia tunaendelea, ni mwendelezo wa somo letu la Kiswahili, kwa maana leo tutaendelea kwenye sura ya tatu, na katika sura ya tatu sasa tutazungumzia kuhusiana na Nahau. Nahau ndio itakuwa ni mada yetu kuu ambayo tutakuwa tunajaribu kuieleza kwa kina kuhusiana swala zima la Nahau. Nahau ni sura ya tatu ambayo ni Nahau. Katika sura hii utajifunza kutumia Nahau katika habari fupi. Hii ni habari fupi, kwa maana utabadilisha tu hapa, ni makosa tu haya kidogo yamefanyika. Hapa ni fupi. Fupi fupi. Kwa hiyo katika sura hii utajifunza kutumia Nahau katika habari fupi na kueleza na ana, kueleza maana. Hii ni maana, kwa maana hii ni maana, kueleza maana, maana zake pamoja na umuhimu wake. Pia utaweza kueleza taswira inayoakisiwa na Nahau hiyo. Kwa hiyo katika mada hii tutajifunza sana sana kuhusiana na Nahau. Lakini katika Nahau pia tutaangalia nini maana ya Nahau, wala ukiufupi tu. Pia tutajaribu kuangalia mifano ya Nahau, lakini pia tutakuja kuona kwamba hapa tunayuta pacha najaribu kudokeza kwamba taswira ambazo huwa zinajengwa na hizo Nahau. Lakini kama ilivyo ada, tunaendelea na maswali yetu ya kufikiri kwamba maana huyu anafanya nini? Mama huyu anafanya nini? Kwa nini anafanya hivyo? Tuangalie picha. Hii tunaona hapa yeye anafanya nini? Hivi mama huyu anapa anafanya nini? Na kwa nini anafanya hivyo? Tunaona kuna jiko hapa, liko hapa, lakini pia tunaona hapa ile jiko, tunaona kabisa hii meza, yeye yuko hapa amekaa kwenye stuli, hivi anafanya nini? Na kwa nini anafanya hivi? Hebu jiulize wewe mwenyewe. Kwa sasa mimi nitajaribu kuzungumzia kidogo hapa kuhusiana na swala zima la Nahau. Tunaposema Nahau, kwamba hizi ni semi, ni zile semi fupi fupi au zile kauli fupi fupi ambazo sasa huwa zinajenga maana ya picha. Na semi hizi fupi huwezi kuzielewa kwa kuangalia maana ya msingi ya maneno ambayo yapo kwenye semi hizo. Kwa hiyo hapa sasa huwa watu wanapoeleza au wanapozizungumza au wanapozitamka, basi huwa kuna kitu ambacho wao wanakikusudia. Hizo ndo Nahau ambazo tunazizungumzia hapa. Kwa hiyo sasa hapa kuna Nahau nyingi sana ambazo zipo za Kiswahili. Kwa mfano Nahau za Kiswahili, ukisema kwa mfano ukisema amevaa chupa. Ukisema amevaa chupa, hii ni Nahau ambayo inapatikana kwenye lugha ya Kiswahili. Lakini hii inajenga taswira. Kuna taswira fulani ambayo ipo kwa msikilizaji au kwa wazungumzaji au watumiaji wa hiyo lugha au Waswahili tu, kwamba unaposema amevaa chupa ni mtu ambaye amevaa suruali ya kubana. Kwa hiyo ukijaribu tu kuangalia amevaa chupa, unaona moja kwa moja hapo, ukisema uchukue maana ya msingi ya neno kuvaa na chupa, huwezi kaelewa, huwezi ukapata maana, huwezi kaelewa na hau hii. Lakini sasa hii unakuta watu wamezoea, unaposema amevaa chupa, basi anakusudia kwamba huyo mtu amefanyaje? Amevaa suruali ya kubana. Vijana wa siku hizi huwa wana utamaduni huo sana, kuvaa suruali za kubana.
Tunasema amevaa chupa, maana yake amevaa suruali ya kubana. Lakini pia kuna nahau nyingine, kwa mfano ukisema kwamba anajiko au anajiko au anavuta jiko, maana yake ameoa. Lakini ukiona jiko na kuoa ni vitu vili tofauti, maana yake nahau ina maana ni ina maana ya kuoa. Lakini kuna nahau nyingine, kwa mfano ukisema nahau nyingine, kwa mfano ukisema amevaa miwani, mtu ameelewa. Kwa hiyo ukiangalia tu amevaa miwani na mtu amelewa, kuna taswira fana ambayo inapata, unaipata. Lakini pia kuna ana mkono mrefu, maana yake ni mwizi, mtu mwenye kawaida ya wizi au dokozi. Hiyo ni nahau nyingine pia. Lakini pia ana mkono wa birika. Ana mkono wa birika, maana yake mkono wa birika, kiangalia kile kidude ambacho kinakuwa kinatiririsha maji kwenye birika, kinakuwa kama kimekunja fulani. Kwa yule mtu ambaye moyo wake umekunja, hana kawaida ya kutoa, ana mkono wa birika, ni bahiri. Kwa hiyo tunazo nahau nyingi nyingi sana. Kwa hiyo sasa, hiyo nilikuwa najaribu kutoa tu baadhi ya mifano ya nahau, lakini nahau ziko nyingi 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 mno. Kwa hiyo sasa unachotakiwa kukifanya, kujaribu kuulizia sehemu tofauti tofauti ili uweze kujikusanyia au kuzifahamu hizi nahau nyingi za lugha ya Kiswahili. Lakini hapa sasa utasoma hii habari, lakini baada ya kusoma hii habari sasa utasoma hii habari, baada ya kusoma hii habari utajibu maswali yafuatayo. Kwa nahau kama hii habari au kama inavyoonekana hapa, tunamwona kuna nyoka na nani na jongoo. Kwa kuna nyoka hapa na jongoo. Kwa utajaribu kusoma hii habari kisha au hii hadithi, kisha utajibu maswali yatakayofuata. Kwa utajaribu kuona. Kwa hapa pia unaweza kuanza kupata kitu kwamba je, hii inazungumzia nini? Tunamwona huyu ni nyoka. Lakini nyoka mbona kama ana miguu? Hii si miguu hii hapa. Hii hapa tunaona nyoka, hii miguu hii hapa. Lakini tunamwona mbona jongoo hana miguu, alafu tunaona kama macho haya. Hivi tukimchukua nyoka tukamweka pale, hivi ana macho? Tunamwambia hapana, nyoka na macho, ila hana miguu. Anavotembea kama anajibuluza hivi. Huyo ni nani? Ni nyoka. Lakini mbona tukimchukua jongole, mbona kama ana macho? Yaani ukimgusa tu ana hajui hata ende wapi. Lakini mbona kama ana miguu mingi? Kwa kuna kitu hapo unaweza kukipata kuhusiana na hii hadithi. Nafikiri tutakapofika kwenye sura hadithi tutajaribu kuzungumzia zaidi kuhusiana hivi. Kwa hiyo utasoma, ukishasoma hii hadithi utakuja kujibu maswali yafuatayo kama yanavyofuata. Kwa hapa tutajaribu tu kuzungumzia ile jongoo na nani na nyoka. Tutajaribu kusoma hii hadithi, lakini baada ya hapo utasoma maswali au utajibu maswali yafuatayo. Hakikisha kila maswali, maana nakuambia kwamba soma hii habari, soma hiyo habari kisha jibu maswali. Baada ya kuelewa, baada ya kusoma hiyo habari, usianze kujibu maswali kabla hujafanyaje? Usianze kujibu maswali kabla hujasoma hiyo habari. Kwa mfano sema dongoo na nyoka, hapa sio dongoo, ni jongoo. Jongoo, hapa ni jongoo. Jongoo na nyoka walikwenda kumtembelea nani? Kwa hiyo kama umesoma habari, haya maswali yote haya kuhusiana na ile hadithi unaweza ukayafanyaje? Ukayajibu. Unaweza ukayajibu haya maswali. Haya yote, kila zoezi linalofuata ni kama kawaida, ni zoezi la msamiati. Kwa hiyo utatunga sentensi kwa kutumia maneno au msamiati huu hapa, ambapo neno la kwanza ni fariji, neno la pili ahueni, neno la tatu tibu, neno la tano matibabu, na lingine ni shawishi. Kwa hiyo utatunga sentensi kwa kutumia maneno hayo. Na zoezi linalofuata sasa ndio lile lile la kuhakikisha kwamba tunaunganisha sentensi mbili au kauli mbili au maneno mawili yenye hadhi sawa kwa kutumia hivi viunganishi. Kama tunavyoona hapo, kwa mfano hii sentensi ya kwanza amesema batunga sentensi mbili kwa kila muundo kwa kutumia miundo ifuatayo. Kwa hiyo utatunga sentensi kwa kuingazia muundo ufuatao. Mfano, walifika walimkuta mama yao amelala fofofo. Kwa hapo unaweza kutumia neno
lakini. Walifika lakini walimkuta mama yao amelala fofofo. Kwa hiyo hapo umetumia neno lakini. Kwa hiyo hali kadhalika utafanya hivyo kwenye haya maswali ambayo yanafuata hapa. Hayo maswali kama yanafuata, lakini swali linalofuata ni swali la Nahau. Tunaona hapa kwa mfano Nahau ya kwanza kuna bega kwa bega. Tena siku hizi huwa tunatumia sana. Kuna vijana penda sana kutumia, wanasema bega kwa bega na mama au alipo mama na vijana tupo. Jambo la mama ni jambo la vijana. Hapa nchini wakikusudia kwamba rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia kuna kula chumvi nyingi, kwamba na hawi na maana gani? Kula chumvi nyingi basi umeishi au kuishi kwa muda mrefu au miaka mingi. Kata shauri utaeleza hapo. Anaua tanga, kufa moyo au kufa kihoro. Kuna nahau nyingi sana hapa, aga dunia na kadhalika. Kwa zoezi lingine takalofuata sasa, utaandika andika umoja na wingi wa maneno yafuatayo. Kwa mfano umoja wa neno wingi mkono, andika tu mikono. Macho, jicho, kwa hapi nategemea, utaandika tu katika umoja na wingi katika haya maneno kama yalivyoonekana hapa. Kama neno amekwambia amekupa wingi wake, basi uandike kwa umoja wake. Kwa hiyo ni mada, lakini pia swali lingine utaandika hapa kinyume cha maneno haya, kwa mfano wema, ujasiri, hofu. Kwa kinyume chake tu. Kinyume tu cha maneno kama haya, lakini swali lingine hapo utaandika kweli au si kweli. Kwa hiyo kama hiyo sentensi ni kweli, inazungumzia kitu ambacho ni cha ukweli, basi utasema kweli, lakini ile ambayo ni si kweli utaandika hapo sio kweli. Mfano maneno yanaunda yanaundwa na consonant peke yake. Yaani maneno yanaundwa tu na consonant peke yake. Hii si kweli. Maneno hayaundwi tu na consonant peke yake. Ila maneno yanaundwa na irabu na consonant. Japokuwa yapo baadhi ya maneno machache kabisa ambayo inawezekana ikawa tu ya irabu tupu au yakawa na consonant tupu. Lakini hata consonant tupu hayapo. Hakuna neno ambalo lina consonant tupu. Lazima yawe na irabu. Kwa nafikiri utaendelea pia kusoma haya maswali mengine haya ili uweze kujisahihisha kwamba unafahamu. Lakini swali lingine hapo utatunga sentensi 10 kwa kutumia jedwali hili lilivyo hapa. Kijana walicheza, maana yake hapo utakuwa unatunga tu. Huku kuna nomino, lakini huku kuna vitenzi hivi ambavyo vipo kwenye zile aina za maneno. Kwa utatunga hizo sentensi kwa kuangalia upatanisho wa kisarufi, kwamba kama huku ni kijana basi itakuwa alikuwa, kama ilikuwa ni vijana walikuwa. Kwa hiyo utafanya hivyo pia. Huo ndo mwisho wa mada yetu au wa sura yetu ya hii ni sura yetu ambayo tulikuwa tunaizungumzia hapa. Kwa hiyo asante sana kwa kunisikiliza. Nikutakie kila laheri, tutaendelea au usikose tena kwenye kipindi kinachofuata. Edukea Tanzania.